Na karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa wa masaa 24 yajayo kuanzia saa 3 usiku. Utakuwa na mimi Peter Eno Studio. Tuanze kwa kuangalia ripoti za mvua kwa saa 24 zilizopita mpaka kufikia saa 3 asubuhi ya leo. Maeneo machache ya pwani ya kaskazini ndio yalikuwa yameweza kuripoti mvua kama unavyoona katika ramani yetu. Na kwa wakati huu picha zetu za anga zinaonyesha upungufu wa mawingu katika maeneo mengi hapa nchini, hali ambayo inapelekea kwa usiku huu kuweza kuwa na hali ya mawingu kiasi na ubaridi katika maeneo yote ya nchi yetu, ambapo kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 7 katika mkoa wa Mbeya. Kwa siku ya kesho kwa maeneo ya pwani ya kaskazini kuna tarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua kama unavyoona katika ramani yetu, ambapo upepo wa bahari kwa pwani ya kaskazini unatarajiwa uvume kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya mawimbi ya bahari yanatarajiwa kuwa ni makubwa kiasi. Nyanda za juu kaskazini mashariki kuna tarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua, ambapo kwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria hususan katika mkoa wa Mara kuna tarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua, wakati mkoa wa Mwanza unatarajiwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua, na mkoa wa Kagera pamoja na Shinyanga kuna tarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Upepo katika ziwa Victoria unatarajiwa uvume kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya mawimbi ya ziwa yanatarajiwa kuwa ni madogo. Magharibi mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Sumbawanga kuna tarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua, hali ambayo pia inatarajiwa jitokeze katika maeneo ya kati mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Morogoro. Nyanda za juu kusini magharibi kwa siku ya kesho kuna tarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua, ambapo kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 7 katika mkoa wa Mbeya. Na pwani ya kusini kwa siku ya kesho kuna tarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua, ambapo upepo wa bahari kwa pwani ya kusini unatarajiwa uvume kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya mawimbi ya bahari kwa pwani ya kusini yanatarajiwa kuwa ni madogo. Tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya juu na vya chini vya joto katika baadhi ya miji barani Afrika. Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada kutoka mamlaka ya hewa Tanzania. Tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na usiku mwema.